Mamia ya watu wamefanya maandamano jijini Nairobi hii leo kudhihirisha upinzani wao kwa maisha ya watu wa mahusiano ya jinsia moja, yani LGBTQ. Huku wakiungwa mkono na makundi ya kidini, waandamanaji hao walifika mahakama ya juu zaidi jijini Nairobi baada ya maombi ya Ijumaa, wakitaka majaji watatu waliofanya uamuzi wa kesi husika kujiuzulu. Maandamano hayo yanafuatia uamuzi wa mahakama ya juu mwezi uliopita ulioruhusu watetezi wa haki za mashoga na wasagaji kujiandikisha kama shirika lisilo la kiserikali. Mahakama mwezi uliopita ilithibitisha uamuzi wa awali kwamba bodi ya mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Kenya iliwabagua watu wa LGBTQ ilipokataa kusajili chama chao. The petition is only very simple that we are against the ruling that happened. The second petition today we brought it to the parliament. Our Islamic leaders and our Christian leaders, they have already submitted. And what is written there is all about our culture in Islamically, in Africanisms, in Christians. Hatutaki hiyo tabia kwa Kenya. Tafadhali. Na tunaomba His Excellency President William Samoei Ruto, tafadhali, tuko na shida yetu as inchi. Tumekupa kura yetu, tumekuamini. Wasituletee Western culture yao waharibu inchi yetu.